Open AI wametuletea vitu vipya, vitu amazing na vitu vikali usiombe. Sawa. Ni usiku wa manane sasa hivi, kama saa inaenda saa nane, lakini nimeingia Twitter nikakutana na ili tangazo la OpenAI wamerelease hii model wanaita GPT-4o, ina stand for Omni. Sawa, kwa hiyo nikaangalia na capability zake ambazo zinaweza kufanywa, kwamba hii GPT-4 yenyewe sasa hivi ina uwezo wa kuona, unaona, ina uwezo wa kuchukua audio, japokuwa mwanzoni ilikuwepo, lakini kikubwa ni ability yake ya vision hii ndo hatari. Alafu ana pia kuna text in real time. Alafu kitu kingine ni kwamba tofauti na ile audio ambayo ilikuwa nayo mwanzo, hii ni kama vile inakuwa ina capture yani mazungumzo yako, sio lazima upige pause, yani ni hapo in real time. Sawa. Kwa hiyo hii ni reaction video, na kukaribisha kwanza tuangalie hii video yao ya kwanza. So the next one is from Burrito John 78, who asks, can you tell what you're feeling just by looking at your face? Barrett, you want to give this one a try? Absolutely. Sasa hapa ndo tunaona vision capability yake sasa. Let's try it out. Hey, ChatGPT. Hey there, what's up? How can I brighten your day today? Okay, yeah, so I'm gonna show you a selfie of what I look like, and then I'd like you to try to see what emotions I'm feeling based on how I'm looking. Sounds like a fun challenge. Go ahead and show me that selfie, and I'll put my emotional detective hat on. Okay, so here's me. So what kind of emotions do you think I'm feeling? It seems like I'm looking at a picture of a wooden surface. Oh, you know what? That was the thing I sent you before. Don't worry. Kwa hiyo kwa kuangalia tu hapa tumejua kwamba hii model ni kwamba inakumbuka pia kitu ambacho imeona huko nyuma. Kwa hiyo hebu imagine unatembea kwenye nyumba, alafu wewe na kamera yako unarekodi kila kitu, alafu mwisho wa siku unafika nyumbani unaanza kuiambia labda nieleze kila kitu kilivyokuwa. Sorry, I'm not actually a table. Okay, so take another look. That makes more sense. there we go. It looks like you're feeling pretty happy and cheerful, with a big smile and maybe even a touch of excitement. Whatever's going on, it seems like you're in a great mood. Care to share the source of those good vibes? Yeah, no, the reason I'm in a really good mood is because we were doing a presentation showcasing how useful and amazing you are. Naamini kama umefuatilia voice yake pia hivi, unajua tofauti na mara nyingi zile text to audio program ambazo tumeziona, mara nyingi zinakuwa zinaongea kirobot, lakini hii sasa hivi ni tofauti, yani inaongea kama mtu kabisa, kama mtu. Wants to know if GPT-4o is capable of real time translation. Mark, you want to try this one? Sure. Yeah, let's do it. Right. Yeah. I speak Italian, so we can just cool. Do English Italian. Let's try to do English Italian. Sure, let's do it. Hey, ChatGPT, how are you? I'm doing fantastic. Thanks for asking. How about you? How's your day going? I'm doing great. So I would like you to function as a translator. I have a friend here who only speaks Italian, and I only speak English. And every time you hear English, I want you to translate it to Italian. And if you hear Italian, I want you to translate it back to English. Is that good? Perfetto. Mark, io mi chiedo, se le balene potessero parlare, cosa ci direbbero? Mike, she wonders if whales could talk, what would they tell us? They might ask, how do we solve linear equations? Potrebbero chiederci, come risolviamo le equazioni lineari? Sicuramente, sì. Certainly, yes. Great, looks like it works. Inaweza tusaidia pia kwenye kama ulivyoona translation. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaongea na Wachina ise bila kuhitaji translator. Kwa hiyo habari mbaya sana kwa translators, kwa sababu tunapoelekea kutoka kuna vifaa ambavyo vina ChatGPT ndani yake ambavyo viko accurate 100%.
talking about before. Say it with coding. Okay. And to give a bit of background on what's going on, so here we have a computer, and on the screen we have some code, and then the ChatGPT voice app is on the right. So ChatGPT will be able to hear me, but it can't see anything on the screen. So I'm going to highlight the code, command C it, and then that will send it to ChatGPT, and then I'm going to talk about the code to ChatGPT. Hey, ChatGPT. Hey there. How's it going? Yeah, it's going really well. I was wondering if you could help me with a coding problem today. Of course. I'd love to help you out. What's the coding problem you're dealing with? Okay, I'm going to share with you some code. So many code out, but most of my audience see code out to channel and I. Believes as the model can also see the whole world around us. Kikubwa ni kwamba imepata vision. Yani sasa hivi kuna vision ya hata. No, I didn't show you yet. Just give me help along the way. 1 second. Whoops, I got too excited. I'm ready when you are. Ambacho nimeona hapa ni kwamba mtu anaweza akasolve mtihani kabisa kwa kamera yake kwa kuionyesha tu ina. So, ChatGPT. What equation did I write down there? Ah, I see it now. You wrote down 3x plus 1 equals 4. Yep, exactly. So what's the first step I should take to try to solve this? The first step is to get all the terms with x on one side. Kama inaelekeza vizuri hivi kwa hiyo hata walimu pia mjiandae kwa kweli. And the constants on the other side. So what do you think we should do with that plus 1? Okay, I'm going to try to subtract 1 from both sides and then I'll see what I get. Great idea. Kwa hiyo inachofanya ni kwamba unaweza kutumia kwenye ikakufundisha yani kwa simu yako inakufundisha na kuna video nzuri zaidi hapa ambayo inaonesha mtu akifundishwa kwa mfano hii. I invited myself and my son Imran here to try out some of their new technology. And so we're curious about how good it might be at tutoring someone in math on Khan Academy. So let's get it started. It's loading up. All right, make sure it can see our screen. Hello there. I'm here with my son, and I'd love you to tutor him on this math problem, but don't give him the answer. You can ask questions and nudge him in the right direction, but I really want to make sure he understands it himself. And he's here in the room, so you can talk to him directly. Of course. I'd be happy to help. Let's look at the problem together. Kwa hiyo, emu imagine, badala ya kupeleka watoto tuition, ili wafundishwe ku tuweze kuwa tuna homework kwenyewe alafu unaipa ChatGPT unamkalisha mwanao hapo anafundishwa pia anaweza kauliza maswali yote anayotaka kwa sababu hii ni software haichoki unaona kwa hiyo I say hawa jamaa kweli wanaenda kufanya mabadiliko duniani yani ni mabadiliko kulikweli. You first identify which sides of the triangle are the opposite, adjacent, and hypotenuse relative to angle alpha. Version nyingi kwa hiyo siwezi kwenda kwenye kila moja lakini kuna mambo mengi wameongelea. Sasa nitaacha hiyo link hapa chini alafu na mwenyewe utapitia hizi video lakini kiuhalisia tunapoenda I say AI ni vitu ambavyo hatuwezi kuvikwepa. Tunaelekea ulimwengu ambao maisha yetu yatakuwa ni binadamu kwa AI, binadamu kwa AI. Rafiki zetu huenda baada ya miaka kadhaa watakuwa AI tu. Sio tena binadamu. Asante kwa kuangalia. Kama unapenda video kama hizi niambie kwenye comment na subscribe itapendeza zaidi.